Amna, wala ni maneno tu wanaosema wao. Nani? Sele? Anaenda. Unaongea na nani? Unaongea na nani? Mamdogo wa magara. Mkata mama. Kata. Kasema jamani, nasikia kama umetaja jina langu. Ameniuliza wewe umeenda shule. Aya, na wewe kamwambiaje? Nimemwambia unaenda kwa nini wewe? Ushachanganya mambo bwana. Si unajua la naela si hatuna hata hela. Umeshindwa hata kujiongeza jamaa wewe. Emleta, leta wewe simu. Okay. Namba yake ni shamisho ngapi? 72. Hii hapa sioni. Usiongee, tulia hivyo hivyo. Shika mama mdogo. Mara bao jambo mwanangu. Jambo. Nimesikia unaongea na yangu hapo na niulizia vipi? Kwema. Umeenda shule. Yaani uko kwetu si kwema tu. Ha? Nimekuuliza umeenda shule? Shule. Nimemisi sana kweli shule. Kwa nini? Si unajua bwana shati langu limechanika nyuma huku na viatu vipo kwa fundi. Anko hapa nasema ati ashone kwa mikono. Kwa gharama yake shilingi ngapi? Nini? Gharama yake mbona shilingi ngapi? Gharama? Eh. Anko, tuambie shilingi ngapi? Sijui yoyote ile mwambie. Gharama, umesemaje? Gharama yake shilingi ngapi? 5000 kiota katutumia na 1000 kutolea itakuwa nzuri zaidi. Basi sawa, nitamtumia mama yenu afa tawaletea. Ha? Halo? Unasemaje? Halo? Nitamtumia. Nazo kinasumbua na kupiga sasa hivi kata kata. Msikia? Na kupiga sasa hivi. Eti anasema sangu si tutafanyaje? Anasema namtumia mama tena. Kweli? Eh. Alô, mamdogo? Sa mai bani me kupigia tena. Nimesikia nani nani network kuliko nasumbua sumbua. Sasa nimeelezea nchi mzima. Ni kweli shati hata hivyo takume msaidia sana. Nisikilize utakume msaidia sana. Alafu sisi tunakushukuru. Usifikie na shukuru sele peke yake. Tunakushukuru sana. Hata hivyo nitaka nimshonee na mkono. Maana mkono tulikuwa hatuna. Kwa yani hapa unaona? Sisi ngoja kwanza. Jana kwanza tumeenda kuchota maji kule. Wakatuachia madumu kama 4 hivi. Tukayapeleka kwa mjumbe. Kwa mjumbe tumeafikisha vizuri tu tukarudi, kuna mwingine katuachia ndoo mbili tukazichukua, ndoo zile sio unazifahamu zile zinazozoa dukani mpya. Tukazipeleka mpaka kwa walio tuachia, wakati kiukweli watu wanatuamini huku kwetu huku. Wanatuamini sana. Sasa mimi nilikuwa nafikia zile ndoo zilikuwa nyingi. Watu nilikuwa nafikiria ungenitumia asitoe sele. Unasikia mama mdogo? Ndio. Astoe sele. Mimi niende mwenyewe kwa Ntigo pesa, nitoe, nimshonee shati yeye apate nguo tu. Ila hela nitatoa mimi. Mimi ndo nitatoa hela mimi mkubwa. Yaani kwenye kutoa kumtumia pesa ingekuwa tatizo kidogo. Ni kweli. Lakini sasa? Yaani hiyo habari za kutuma za mama makasa kwa mimi. Afu kesho na ratiba ya kuonana na mama yenu. Hata ile cha mjiani Kwa sasa mnaonana kesho? Mtamkata ile. Kwa saa ngapi ngapi ilikuwa? Maana kia asubuhi nitaka aende shule asubuhi. Yaani? Mimi kesho asubuhi atakuja na usafi naonana mida saa 12 mami saa 1 saa 2 naingia kazini. Kwa itawai. Sisi unajua sisi na wewe tunashindwa kuelewana sehemu moja. Nafu ni sehemu ndogo sana. Tunashindwa kuelewana. Kwenye uaminifu. Kwenye ina... basi tutumie bila ya kutolea. Yaani, ndio maana unaona, tunampa tu kesho, kwani mnaasa sana. Au
kesho ni Ijumaa, ina anaongi mapema tu, mtamba. Kesho si sheti. Mtamba ila mama ina atakuja naye. Au ona. Basi bwana, basi bwana nitashona mwenyewe kwa mkono, acha tu. Huh? Sele! Naam. Hebu njoo. Nenda pale kwa mazi kanchukue simu yangu, fanya haraka. Urudi sasa hivi. Inataja karibu. Yaani nimezunguka huko kote, nimeambia watu wote wamekusanya hela wamekuletea wewe. Haya mama, naomba hela yangu. Nikwambie shoga yangu, mzako nilipatwa na matatizo, nilifiwa na mama yangu. Kwa hela yote nilifanya manini ya mama yangu. Kwa hapo sina hata 100 nyekundu. Kwa hela zetu sisi ndio umalizie shida zako. Kwani sisi hatuna shida? Sijamaanisha hivyo. Yaani hapa sielewi shoga yangu, upo? Nataka pesa zangu. La sivyo niingie humo ndani, nichukue chochote chenye thamani ya hiyo hela, niondoke. Kama baba ujambo. Zipi? Yaani mimi hapa siondoki. Kwanza unanichelewesha, unanivuruga ubongo. Naomba hela niondoke mama. Hebu nipe hiyo simu. Ndio hivyo shoga yangu, mzee nilipatwa na matatizo. Naomba hela niondoke mama. Sasa hivi. Nikwambia kitu. Wewe ni mama yangu, rafiki yake na mama yangu. Muamini mama yangu, mama yangu hawezi kudanganya. Na hivi juzi hapa mjomba kagongwa na pikipiki. Yupo mwe mbili. Hasa hapo ni muamini nani? Wewe mama kafa au huyo mjomba yuko mwe mbili? Huh? Vipi mama? Nimeharibu.